na kuona tunavyoshangaa, uamini unachokiona mbele yako. Nimekuleta kwenye makazi mapya ambayo hata wewe huyafahamu. Maswali ni mengi unajiuliza. Imekuwaje hapa? Kamera mwanangu. Hii nyumba mpya ambayo nadhani wewe mwenyewe huifahamu. Nilisema nitakufanyia surprise. Kwa hiyo hapa ni kwako pia. Hivyo tamba, yamini kuwa hizi ni mali zako. Kwani baba una nyumba ngapi? Sisi tuna nyumba nyingi tu, sio hapa. Wewe umezijua hizi mbili, lakini zingine ziko mkoa wako. Basi waambie mafundi wafanye haraka, maana mimi nakuwa bored, sijapazoea. Ujenzi unahitaji taratibu, hauhitaji haraka. Hivyo kila kitu kinakamilika kwa wakati. Nitajaribu kukutembeza kila sehemu kwa sababu hizi ni mali zako. Kama unavyojua sina mtoto mwingine zaidi yako. Kwa unatakiwa uzijue pia. Na hili sijawahi kukuuliza, ulikuwa unaishi vipi na mjomba wako? Tulikuwa tunaishi tu vizuri, tuna amani. Basi sawa. Hata yeye ameshangaa nilipomwambia sasa hivi nimerudi nitakuwepo. Ila hajui kwamba niko nyumba gani. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaishi wote hapa. Aisha endelee. Au sio? Hivi yule dada wa kazi aliendaga wapi? Nilimpumzisha baada ya ujenzi ulivyokuwa unaendelea nyumbani, na mimi nikahamia kwa anko. Nikaamua nimpumzishe kidogo. Angekuwepo angekuwa anakusaidia kazi hapo. Kama hivi sasa hivi. Sasa inabidi uingie jikoni tena. Ulizoea jiko jipya. Sasa wewe usilie, wewe nyamaza tu hapo. Kwa sababu unavolia utanifanya na mimi nilie. Alafu mimi mtu nzima. Sio kama niume kuna. Mimi naniuma. Ila mimi wewe nilikuwa nakwambia sana. Yule mwanamke kupendi, yule mwanamke ana mtu wake. Lakini wewe ukaniona mimi nakufitinishia. Mimi hapa dili yako. Na mimi ndo wa kwanza kuona jua. Ninajua baya liko wapi, jema liko wapi. Lakini wewe uliniona mimi mbaya. Sasa hivi unakaa, sasa hivi unalia. Unalia nini sasa? Yaani dada, kwa sababu kweli nashindwa hata kuelewa nianze wapi. Yale maneno unasema yote sasa hivi ndo nakuja akilini. Yaani sasa hivi naanza kuelewa na wake ndo mwingine. Mama zetu ila wanawake nyuka. Unakiwa mbaya kweli. Alafu bora maumivu yawe nje. Mtu ni uwezo kutibu kama kidonda jeraha, una uwezo kutibu tu. Lakini maumivu yapo ndani. Yaani maumivu yanachoma moyo. Kwa sababu mimi Mkomba nilimpenda kutoka kwa moyo. Yaani nilimpenda kwenye ntima. Mapenzi ya kweli kabisa ya dhati. Sikutegemea kama kuna siku hata kuja kunifanyia alichokafanya. Dada, mimi naumia kweli. Yaani naumia kweli, naumia moyoni. Naumia kwenye vilindi vya ntima.
Sasa hapo ndo unabidi ukaze kweli kweli. Yaani leo ndo unabidi uonyeshe wanaume wako. Unakaa unajilizaliza wakati tukio limeshapita sasa. Wapo unalia nini? Sasa hivi ukae ufikirie maisha, ufikirie unafanya kazi wapi tupate hela huko. Unakaa unalia, unachokilia hapa. Mimi nakuelewa maneno unayosema. Mimi nasikia. Mimi mwenyewe natamani kweli kujikaza. Natamani kweli kuonyesha wanaume, lakini kila nikijaribu kuwa nyuma na kuwa shula, yaani nakuwa kama dada tu. Kwa sababu ya maumivu. Ana mtu yote kwenye ulimwengu anikapenda kuangusha machozi kwa ajili ya mambo ya ajabu, lakini inatokea tu. Ila sawa, mimi nimeelewa maneno. Mimi nimekusikiliza tu. Nitajikaza. Sasa hapo mimi ninatoka. Nenda huku kuna kishughuli kidogo, wameniambia niende. Lakini sasa wewe ninapokuacha kwenye hali hii na mashaka na wewe. Uchangamke. Nije ukawa umekaa hivyo mawazo yamekuzidi, unaenda kujifungia ndani au kuchukua sumu ya panya, unakunywa kunitia mimi kesi. Sitaki. Sawa, nakuelewa. Mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenye mbe. Oh, chari we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu. Hivi Butua, maisha gani ambayo unaishi sasa hivi? Mimi mwenzio sipendi kabisa. Na hapo upo hatarini, muda wowote unaweza kukufuata. Maisha naishi ni maisha bora sana kuliko maisha ambayo nimewahi kuishi huko nyuma. Yaani haya ni sawa, kwa sababu wanasema nilipoteza watu ndo nikapata watu kwenye dunia. Wewe niache. Kwa hiyo maisha yako unaotaka kuishi ndo haya, unakaa kwenye mapagala mabovu. Sasa hivi angalia jua kali, lakini umekuja umejilaza hapa chini kuna mawe. Haumii? Na usiku unalalaje? Ningeumia ningebaki hapa na kulala. Yaani wewe ukimwona mtu yupo sehemu ile na anaenjoy, ujue hapo ni sehemu salama. Ya heri ya shati bovu kuliko mgongo wazi. Yaani bora uwe na shati bovu unaweza ukatembea, lakini ukiwa mgongo wazi tu wachelewe kukuita chizi. Kwa maisha ninayopitia sasa hivi ni bora zaidi kuliko maisha ambayo nimewahi kupitia, kwa sababu na enjoy, najiamulia sehemu yoyote, godoro nalala kokote. Na enjoy kama Diamond Platinum alisema na enjoy. Alisemaje? Alisema ule Aslay ndo alisema na enjoy jamaa. Sasa unaonaje ukaja kuishi kwangu? Maana mimi nipo peke yangu. Sina mtu ninaishi naye, niko peke yangu. Unataka kunilea? Autoboy. Mimi nishazoea kuishi mwenyewe. Afu siwezi kuja kukaa kwako. Sijui vitu umepataje, nyumba, nini. Yaani kurupu tu nije kukaa kwako wewe. Naijua hiyo. So chizi kiasi hicho. Sasa unamwogopa nani? Na mimi ndo mwenye kwangu na ndo nimekwambia uje ukae na mimi. Maisha haya ambao umejiamulia wewe sio mazuri kabisa. Unajiweka hatarini na afya yako kwanza. Acha niishi hivi ninavyotaka ni bora zaidi kuliko unavyotaka wewe. We niache. Buruburu niache, najiachia. Mimi najua unasema hivyo kwa sababu bado hajakukuta jambo. Sasa subiri hilo jambo linikute, tutajua cha kufanya likinikuta jambo. Tulipoteza watu ndo tukapata watu kwenye dunia. Akitoka mama. Kamila, vipi, mbona uonekane siku hizi? Yaani umepotea, yaani kuna muda nawaza umepotea kama ni mvua za Dar es Salaam. Vipi, upo? Mimi nipo sana. Ila ni kama bahati tu nimekutana na wewe. Kuna shida gani tena jamani? Mbona unanitisha sasa? Hivi Chadi yuko wapi? Maana sasa hivi nimeenda hadi kwao simkuti. Yaani amepotea sana. Aha, tatizo wewe uko silo jamani. Chadi mbona yupo? Chadi yupo, yani Chadi yupo mitaa hii analandalanda. Sema naye kawa adimu, unaona? Lakini Chadi yupo. Amna, mimi naomba tu ukionana naye umwambie sasa hivi tushahamia nyumbani kwetu na sio Tambali, ni mtaa hapo mbele tu. Yaani ukimwona mwambie aje nisalimie.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja Kamila. Unajua unapozungumzia Dizonga, unamzungumzia Dizonga International Airport. This way perfection master plan, sawa? Sasa wewe hapa usipigwe na jua ukaenda huku mtoto wa watu ukaharibika sura, sawa? Hizo taarifa mimi nitamfikishia Chadi. Nitamwambia hivi, Kamila boss lady anakutafuta. Kwa hiyo usijali, usihangaike kwenda huku. Basi sawa, nashukuru sana. Usisahau lakini. Sawa, wewe nenda nyumbani tu. Unanichukulia mimi mjinga kabisa. Eti nitoke zangu hapa walu eti nikaambie Chadi Kamila anakutafuta. Wakati mimi mwenyewe nakutaka. Mimi nakutaka Kamila, lakini unashindwa kuzielewa hisia zangu. Sasa nitachokifanya mimi Kamila, kama ulishawahi kusikia vita ya Ukraine na nani Urusi, mimi ndo nitachokifanya. Ni kama anakuja kupiga bomu mochwali na haribu kila kitu. Sikujui jina. Kumaanisha sikujui jina. Mama hapo. Hivi Makonde, hakuja nyumbani kwangu kuchukua vitu vyangu kweli? Yaani kisa naandaa shilingi 1000. Hiyo ni yaki. Tena mbaya zaidi umechukua kila kitu. Sasa sikiliza, leo nataka nikufanyie matukio. Malipo ni hapa hapa duniani. Mbinguni huko tunacheleweshana. Sio unanijua, sio utachagua moja. Tumalizane hapo au tuende polisi? Wewe una matukio gani kunifanyia mimi? Wewe una matukio yoyote? Wewe mwenyewe ukiniona mimi unanikimbia. Yaani sasa hivi mimi nimechanganyikiwa na umwangalie ni mtu anaamukaje. Leo unaponiona mimi kwani nina mudi kugombana na wewe? Mimi sina mudi. Yaani nina matatizo yangu kibao yananisibu kichwani mwangu. Kwa hiyo wewe unapoongea mimi huwezi kusikia na unaongea utopolo tu, yaani sikuelewi. Mimi mwenzio nina matatizo. Alafu hayo matatizo unibidi unisaidie. Kwa sababu wewe mwanamke mwenzangu, tukiacha ugomvi pembeni, wewe mwanamke mwenzangu. Wewe umeamka vizuri, umeamka vibaya, umeamka na mudu, hujaamka mudu. Huyo mudu unamfahamu? Unajua hata rangi yake ikoje? Haya matukio gani aliyokukuta huko? Maana leo umepoa kama chai ya asubuhi. Yaani wewe acha tu. Yaani kuitwa dada huku kuna matatizo. Yaani kuzaliwa wa kwanza kuna matatizo kweli. Yaani mimi sasa hivi napita kutembea njiani naongea kama chizi. Kizo ndogo wangu yule milizo na mapenzi. Yaani kaumizwa na mapenzi. Kuna mwanamke wake alikuwa anampenda, ukimwambia hasikii wala haelewi. Yaani kwake ndo kafika kabisa. Sasa huyo mwanamke wake ndo kampiga tikio. Yaani kamkuta na mwanaume, wanakumbatiana, wanabusiana, wanaitana mpaka mabebi. Tokea siku hiyo ndugu yangu mimi kaanza kulia kila siku. Mpaka nimeondoka sasa hivi, nimemwacha analia. Yaani mimi naondoka natembea mtaani lakini ni wasiwasi. Ndugu wangu sija kajifungangia au akanyusumu. Anyera nyala kutkungu Kenya tuborgidalawa. Hii dunia bado kuna mtu alizona na mapenzi. Ila Makonde nyo kwa ushamba jamani. Kwa hiyo anataka kufa kisa mapenzi. Afu kuteki mwanamke tena akina mbele wala nyuma. Sasa sikia, mimi haya yanihusu. Hayo si anataka kufa, sijui kuhusu mapenzi ni ya kwenu huko, ninachotaka ni vitu vyangu. Leo nakuacha. Siku nyingine ukiona hii sura, wewe nadhani haunifahamu. Mimi ndo cheusi ulizao mtaa. Nitakufanya kitu kibaya sana. Auntie, karibu nyumbani, jisikie huru kabisa. Yaani nilikumisi. Yaani siku nyingi sana sijakuona. Asante sana. Vipi za hapa? Safi. Vipi auntie? Mbona bila taarifa?
Yaani kuja hapa mpaka niwape nyie taarifa? Nyie vipi nyie? Na hata kama nitatoa taarifa, sio kwenu, ni kwa kaka yenu. Waone kwanza. Nimempigia simu yake sijampata, na ndio maana nimekuja hapa haraka haraka. Yuko wapi? Nini kaka? Nimeshanikuta mzio. Yaani kilichonisibu kikubwa kweli. Yale yote ulikuwa unaongea kuhusu mahusiano nikawa naepuzia. Sasa hivi ndo nayaona. Yaani sasa hivi anakuwa na majibu ya ukweli kwenye maisha. Uweza mimi yule mwanamke yule. Nilikuwa nampenda kweli. Nimemkuta na mwanamume mwingine. Na umekaa kwenye mapenzi kabisa huba zito. Nilikuwa nasikia maumivu kweli ya moyo. Na sio nilikawa. Yaani maumivu ya moyo mpaka sasa hivi ndio huo ninavyoongea na wewe. Ila wewe hapo unaweza kanishughuli nini nifanye kwa sababu mimi na akili yangu ni mshindo cha kufanya. Ila nanikana wewe kidogo na upeo kwenye mambo haya. Hakuna kitu kizuri kama kugundua kosa. Kigundua kosa bwana, inakuwa safi sana. Naogopa sana kukushauri kwenye mahusiano kwa sababu mahusiano hayatakiwi kushauriwa. Naweza nikakwambia achana naye, kesho nikakutana naye, leo ikaniuma nilimshauri mbona hajafanya kile ambacho kilitakiwa kifanyike. Haya, naweza nikakushauri usiachane naye, kesho ukaachana naye. Mimi nikaumia, kwa nini hujanisikiliza? Kwa hiyo mapenzi hayana ushauri. Mshauri wa mapenzi ni moyo wako mwenyewe. Lakini ni vyema umegundua asi na chanya. Kwa hiyo hapo utajua aidha ukae kwenye chanya ama ukae kwenye asi. Mapenzi ni kuchagua bwana. Ukitaka kuendelea kama yana maumivu unaendelea nayo. Ukitaka usiendelee kwa sababu ya maumivu unaachana nayo. Kweli. Lakini kinachonishangaza sasa Idi, mbona kila nikijaribu kunisahau nishindwa? Yaani kila nikijaribu kunitoa kwenye akili, namuona bado katawala tu kwenye akili mpaka kwenye mwili. Hapa ninavyoongea na wewe, yaani natamani kweli nikutane naye tuongee. Ikiwezekana yaishi tu. Maana mimi ndo nazidi kuumia. Alafu yeye hajui kama mimi nimeshashtukia dili hilo. Changamoto inakuja ni kwamba huyo mtu yuko moyoni, anza kumtoa moyoni ndo unamtoa akilini. Au la usimtoe kokote kule. Mtengeneze. Muda mwingine hawa wanawake wanatengenezwa ili wawe bora. Ukiona ngoma ngumu achana naye. Kukitengeneza cha kwako ni bora zaidi kuliko kuto kukitengeneza cha kwako. Maisha ni kuchagua, eza umie ama ucheke, au ulie ama ufurahi. Chagua wewe. Aibu utaona wewe hiyo leo hiyo. Umeumia unacheka. Una watu wengine wanaumia kwenye mahusiano afu wanacheka. Kumbe moyo inalia. Wengine wanakuta wanalia. Kumbe moyo inacheka. Kwa aibu utaona wewe hiyo. Kubali ishi afu achana nayo. Ishi, kubali, endana nayo. Kaka hayupo, amesafiri kikazi, ila atarudi sio muda mrefu. Siete Adela? Auntie, kaka hayupo, ila sema hatachoka kurudi. Alafu nimechoka sana. Si mnajua kule ni mbali. Naombeni mnionyeshe chumba changu niende kalale. Adela, mpeleke auntie chumbani. Sawa, karibu ndani. Una ikapata nini hapa? Mbona kazi kama ishaanza kuwa ngumu?
hasa ukisikia kilichomtoa kanga manyoya. Sasa sikufichi Kamila, leo umekutana na manyoya Makombo. Mimi ni sio mwongeaji sana, kwa heshima na taazima, naomba nikurudishie maiki, wewe utasema naye, ila mimi sasa utanikuta pale mtaa wa juu pale na kusikilizia.